Bwana Prime Cabinet, wewe ni ndugu yetu na wewe ni rafiki yetu mkubwa sana. Unajua sikuwa naamini utakuja kuungana na sisi. Tukikuongelesha nilikuwa naangalia anga tunaongea nasema hii mtu hii watu watakuja kweli. Lakini uliona ukiona uliwacha Raila Odinga na ukawacha NASA na ukakuja kutusupport. Mimi nataka nikuambie asante sana. Sisi wengine kama hatungepata hii uongozi I can assure you, mimi ningekuwa prison sasa hivi mwezi wa 4 ama mwezi wa 6 hapo. Lakini kwa sababu ya heshima yako na babu wa Roma yenye mlikuja mkutusupport na ile watu wa mlima walikuwa wametushikilia mkuja tu mkasaisha. Mimi nataka nikuambia asante na wacha nikuambie twende tu pole pole. Hapo mbele mambo itakuwa sawa. Sisi tutashikana kama team kwa sababu sisi tumesema kama Kenya kwanza. Kwanza hatutaki kitu naitwa ukabila. Tutaangalia uongozi ya mtu na tuone vile tutatembea pamoja.